Lakini tuende hadi Westlands ambapo namuona mgombea urais wa muungano wa chama cha Roots Party anazungumza na tumsikize anasema nini. Asante, asante, asante. Alafu Holland wamelegalize. Kweli rongo. Canada wamelegalize. Canada last year wamepata $484 billion. Alafu hii highway hii mnaona hii. Hii yote hii matari unaona inapandwa tu. Hii yote itakuwa ni mikebe ya bangi. Walai. Na unajua uzuri ya ile mimi naenda kupanda. Mnajua ile uzuri ya ile bangi naenda kupanda. Ni ile ukivuta inakutoa uchafu kwa tumbo. Kale kingine, si lazima kionjo pia itakuwako. Si watu wanavuta bangi. Kwani bangi ni mbaya kwa nani? Sata kina nani wanavutanga huko kwa parliament. Alafu sasa juzi nilipoongea, mradi akatoka huko. Sijui alikuwa amekunywa whisky usubuhi. Alikuwa ameungua huko na huko. Anasimama kwa NTV anasema, "Eh, what Wajackoyah is saying is very right." I was in